Nifuatana taarifa ya mradi wa Oshi ambao mradi huu katika zanati ya Namagondo. Taarifa ni kama ifuatavyo. Taarifa ya mradi wa ujenzi wa Oshi. Jumla ya fedha tulizopata kwenye mradi wa Oshi Tanzania shilingi milioni 76,796,000 kwa ajili ya kujenga mnara, yani laser, tenki la maji la chini, sehemu ya kunawia mikono, sehemu ya vichomea taka, upanuzi wa chumba cha kujifungulia, ujenzi wa vyoo vyenye matundu matano, ukarabati wa vyoo vya zamani. Hadi sasa kazi hizo zimeshafanyika. Tumeshafikisha 97%. Jumla ya matumizi yote yaliyofanyika Tanzania ya shilingi milioni 75,974,400. Taarifa fupi ya ujenzi wa miundombinu ya mradi wa Wash awamu ya 3, kituo cha afya Muriti kwa mgeni wetu mkuu wa wilaya tarehe 11 mwezi wa 10 2023. Utekelezaji wa mradi. Mnamo tarehe 11 mwezi wa 10 na mwezi wa kwanza 2023 tulipokea fedha kiasi cha shilingi milioni 55,196,000 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya mradi wa Oshi ambayo ni kama ifuatavyo. Moja, kufanya ujenzi wa sehemu ya kunawia mikono. Mbili, ujenzi wa tank laser. Tatu, ujenzi wa tank la chini la maji. Nne, upanuzi wa choo cha wagonjwa katika wodi ya wazazi. Na tano ni ujenzi wa kichomea taka na shimo la kutupa kondo la nyuma. Ujenzi wa miundombinu hii umeanza rasmi mwezi wa 5 2023. Mradi umetekelezwa kwa fedha toka Benki ya Dunia kupitia kitengo cha usafi wa mazingira. Utekelezaji umefanyika kwa kutumia mafundi wazawa, roko fundi kwa usimamizi wa wataalamu wa ujenzi toka halmashauri ya wilaya. Mradi kwa sasa umefikia 100% ya ujenzi wake. Majina naitwa Monica Misango Kanisisi, mwenyekiti wa jumuiya ya vijana wa kata ya Mliti. Mimi namshukuru Mama Samia kuendelea kutuletea hela juu ya miradi inayoendelea katani kwetu. Tunafurahi na tunampongeza sana. Kwa majina naitwa Kennedy Shola, kwa kijiji cha Namagondo, kitongoji cha Kasozu. Mimi nipende tu kushukuru serikali yetu ya Tanzania, hasa Mheshimiwa Samia Suluhu, kutuletea mradi wa kutengeneza zahanati yetu ya Namagondo ambayo ni zahanati ya zamani. Amekarabati, ameweka matenki ya maji pamoja na vifaa vingine. Tunashukuru sana kwa mradi huu, maana zahanati hii ilikuwa nyuma sana. Nipende tu kuwashauri wananchi wa Namagondo tutumie mradi wetu vizuri ili kusudi tuendelee kupata afya nzuri. Kwa jina naitwa Melesiana Mazigo Mtwale, kazi wa Namagondo, kitongoji cha Chamato. Napenda kushukuru hasa mheshimiwa wetu Samia Suluhu Hassan kwa huduma aliyotupa kwenye hospitali yetu ya Namagondo. Ametujengea maabara ya kujifungulia wanawake. Napenda kushukuru sana, endelee na moyo kama huo. Kwa jina naitwa Imakulata Sabato, mkazi wa Marigea. Nashukuru serikali yetu tuwezesha kuwekea majengo ya hospitali yetu. Tunashukuru sana tena sana. Jina naitwa Pius Kafuru Christopher, mkazi wa Namagondo na ni mzaliwa wa Namagondo. Tunashukuru sana, tumepata mradi ambao ni upanuzi wa miundombinu katika zahanati hii. Lakini katika hizo miradi zimegawanyika katika sehemu mbalimbali, katika sehemu za choo, sehemu za kunawia mikono. Tunashukuru sana kwa mradi huu umepanuka, lakini mradi wa muda mrefu sana ambao wananchi wa kijiji cha Namagondo wamefurahia kupokea huu mradi. Changamoto ambayo ilikuwa inatokea kwa nyuma, tulikuwa hatuna sehemu pa kunawia kama wagonjwa wakifika, lakini vile vile choo zetu zilikuwa sio choo ambazo zilikuwa ni choo bora. Sasa hivi tumepata choo bora ambazo zinafaa sana kwa matumizi. Kwa ujumla wafanyakazi wa eneo hili wanatekeleza kazi zao kwa ujumla sana. Tunashukuru, wanachangamkia wagonjwa wanapata dawa. Kiujumla tu tunashukuru sana. Tunapata huduma kama kawaida kwa sababu mganga yupo ambaye anaishi katika zahanati hii, kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kumfikia na kupata huduma.